harakati za kiuchumi za jamii mbalimbali mara nyingi zinakinzana na harakati za uhifadhi wa maeneo haya. Kwamba wakati mnapambana kulinda, mnajikuta kwa bahati mbaya, mnajikuta kama vile mnapambana na jamii. Kuna kuwa hata na hisia kwamba hawa vijana wetu tunawapeleka kule kulinda kama vile ni maadui, kwa sababu wanazuia matumizi. TNRA ambaye jukwaa la mazingira Tanzania ambaye na wanachama zaidi ya 6000 tulifanya assessment ya pamoja na wanachama wetu ya kuangalia CBRM situation kwa Tanzania, na ikatupelekea kuwa na forum ya kwanza ambayo inaitwa CBRM forum 2012 ambayo ilikuwa ni forum kwa ajili ya wadau wote wa uhifadhi wa nyamapori kama forum ya kujadili changamoto ambazo zinaigusa sekta na kuja na miongozo ya kwa namna gani ya kuweza kusonga mbele ili tuweze kuboresha uhifadhi wa maliasili Tanzania ikiwepo wanyamapori. Tanzania yapendeza. Inchi yetu yavutia. Kwa hifadhi za wanyamapori. Hey, tembo, simba, faru, nyati na twiga pia. Tanzania yavutia. Hey, say no. Say no. Say no. Say no. No to poaching? Mimi ni say no to poaching. Naanzaje lakini? Naanzia wapi mimi? Naanzia wapi? Eti mdogo wangu. Tunaanzia wapi sisi watu wa Mbumbu kusema say no to poaching? Sisi tunaishi pembezoni mwa hifadhi za wanyama pori. Mwaka juzi nimelima eka zangu 10. Unajua kilichotokea au mnasema to say no to poaching? Unajua kilichotokea? Tembo alikotokea. Sijui mimi nguruwe mwitu alikotokea shambani kwangu akafika. Furuga mazao. Kata. Nyani wakaja fanya walichokifanya. Nimeambulia patupu. Nasema nimeambulia patupu mimi. Afu na mnaniambia eti niseme no to poaching. Naanzaje kwa mfano? Tumekwama wapi nauliza? Nani ataniambia tumekwama wapi? Challenge ambayo tunaipata ni kubalance umaskini na conservation. Sio hapa tu Tanzania, hiyo ni problem ambayo iko kwenye nchi zote ambazo zina umaskini na conservation. Concept ya leo watu wanataka tuwa engage community kwenye conservation. Kama mlivyo msikia umama akilia, bado vile vitu vipo. Mimi ni kweli kuwa mwindaji haramu. Lakini baada kuwa nimekutana na watu wa Frankfurt Zoological Society wakiwa na watu wa TANAPA walikuja kutoa elimu juu ya uhifadhi pale kijijini. Wapo tuliokubali, wapo waliokataa. Mmoja wa waliokubali ni mimi, nilikubali lakini kwa shinga upande. Kwa sababu nia yangu kubwa nilihitaji zaidi ajira. Niliacha uwindaji, nikaungana kwenye vikundi. Tukaungana kwenye vikundi vya watu 30. Tulianza kuweka kidogo, tukaanza kukopeshana. Nikafungua biashara yangu baada kuwa nimekopa. Nikaenda na hiyo biashara na mpaka sasa naendelea vizuri sana. Mimi nafikiri bado serikali tutaendelea kutumia nguvu kubwa, tutanunua vifaa vikubwa zaidi, helikopta tutanunua, lakini kumbe jambo likuwa ni dogo kumrudia huyu anayeharibu. Mimi na passion sana na kupambana na ujangili, lakini pia na passion na community na changamoto ambazo wanazipata. Yani ujangili unatiwa chachu sio na wananchi wale wanaopakana kwenye vile vijiji. Kuna watu ambao wamekaa mahali labda Msoma mjini kule, labda wako Nairobi, wana finance, ndio maana inakuwa problem. Sasa ni poaching ya sachi. Tawiri sisi sekta yetu ni upande wa utafiti. Tunatoa recommendation kama research zilivyo research zingine, tulitoa recommendation. Na recommendation ambayo tuliitoa ni kusaidia kuimprove income generating activities. Income generating activities zata improve vipi? Kuna option za watu kulima mboga, lakini to improve market ya zile wanavyovilima, wafundishwe jinsi ya kuimprove quality ili zimit standards za potential market ambayo iliyoko pale ambayo nilikuwa naiona ni lodges za watalii. Watanzania tunawasema hawana elimu. Mimi naomba hiyo dhana tupoteze kabisa. Huhitaji kuwa na degree kwa ajili ya kumlinda tembo au simba ambaye babu yako na babu yako walikuwa naye.
Suala la msingi ni mindset ya watu ibadilike. Wa Tanzania wanachodai ni kuthaminiwa, kushirikishwa na pia kufaidi na uhifadhi wao. Mtu akiuawa na tembo, wanakuja watu wa uhifadhi, watu wa NGOs, watu wa serikali ya mitaa, kama wanavyokuja pale ambapo tembo ameuawa. Ukienda maeneo ya wananchi, kilio kikubwa ni kwamba kwa nini sisi hatutambuliwi kuliko hata tembo? Mtu ameuawa na nyama pori, unamfidia vipi? Kwa sababu ile tunachotoa kwa kweli ni kifuta machozi na hakiwezi kurudisha yule mtu kwa bahati mbaya. Lakini hatua kubwa ambayo tunaichukua, idadi ya wanyama inavyoongezeka na sisi tunatengeneza mkakati wa kuzuia uharibifu kwanza wa maisha ya watu, kwa sababu sisi kwetu wanyama pori si muhimu kama maisha ya binadamu. Tunalinda wanyama pori kwa manufaa ya binadamu.